Mkuu wa zamani Raila Odinga ametoa changamoto kwa nchi zinazoendelea kimaendeleo kutimiza ahadi ya kifedha ya dola bilioni 100 kwa mwaka walizotoa mwaka wa 2009 kwa mataifa yanayoendelea ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Odinga, ambaye anataka wenyekiti wa tume Umoja wa Afrika AUC mwaka ujao, Alhamisi hii leo amebainisha kuwa upatikanaji wa fedha za hali ya hewa unasalia kuwa mojawapo ya changamoto kubwa zaidi ambazo nchi za Afrika hukabiliana nazo katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Odinga, akizungumza wakati wa kufungua mkutano wa mtandao wa mamlaka ya kitaifa ya mamlaka zinazochungulia za fedha wa kijani Afrika na kujenga ustawi wa hali ya hewa na watu maskini jijini Nairobi. And that's the reason why I've offered myself to run for the position of African Union chairmanship. 1% to Africa in terms of drawing funding for climate financing is a joke. It is not, we cannot talk about adequacy, we cannot talk about inadequacy, it's more or less not there. 1% out of 100. Kenyan constitution is a green constitution. From the preamble, the fourth of the preamble, to many articles, they talk about how environment is our heritage, we must preserve it, we must protect it for now and for the future generation. So I'm going to implement the green constitution of 2010. Your history is documented. We know how you fought very hard in terms of conservation of even our forests and water catchment areas, Mau Forest and other forests across the country. And so we will not go wrong by having you at the African Union. You will be an advocate and a champion.